hicho ndo kipindi nilipeza kuonana na wewe. Sio vile mama yenu anavyoelezea. Ni kosa gani kubwa hili ambalo mama alikufanyia ambapo huwezi pata nafasi kwa moyo wako kumsamehe? Alafu wewe, naomba unyeshimi, sijaja hapa kwa kugombana tena, nimerudi nyumbani kwetu. Yeyote ambaye anajisikia apendezwi na mwenzake, out. Mlango uko wazi. Najutia nilichokifanya mama. Huyu mzee nitamuonyesha vituko vya kila aina. Yaani nitamuonyesha jiji na mata yake. Maumivu yametanda kila sehemu ya mwili wangu. Kwa kosa nililofanya leo imekuwa hukumu kwangu.